sasa hiyo familia ya Mungu ilifika mahali ambapo iliweza kucheza kapotea. Ndio maana tulipokuja hapa duniani, Fred Branham anatuambia kwamba mwanadamu alishuka kiwango cha chini sana. Chini sana. Kabisa kabisa. Na vile tulikuja ndio tukaanza kuzaliwa katika familia tofauti. Wow. Lakini huko kwenye tulitoka ilikuwa ni familia. Ndio maana si ajabu mimi ninaweza kuzaliwa na ndugu yangu mama mmoja, baba mmoja, lakini imani tofauti. Mtazamo tofauti. Ni ishara ya kuonyesha yani kwenye mimi nilikuwa huyu ndugu hata kama ni ndugu yangu namna gani hakuwa hapo. Amen. Amen. Si ni kweli watu? Ni kweli. Au kudhibitisha kimaandiko? Ni kweli bre. Ni kweli. Ni kweli. Maandiko yanasema hivi. Eti kabla Isaka, sorry, kabla Esau na Yakobo hawajatenda jambo mbaya wala jema. Amen. Hawajakuja hata kwa imani. Mungu mbinguni akasema ninampenda Yakobo na ninamchukia nani? Esau. Amen. Yani huko hawa kutoka pamoja. Ndio pray. Amen. Amen. Na ndo mapacha walikuja kwa siku moja. Ndio. Amen. Siku hii amen. Wewe hata labda wewe na ndugu yako mnaziana hata mwaka mmoja, mwaka na nusu, miaka miwili, siku moja. Lakini walipofika hapa duniani, mmoja alikuwa ni wa Mungu, wengine wa shetani. Amen. Mama mmoja, baba mmoja. Kiuno cha Isaka. Amen. Kikaleta shetani, kikaleta na Mungu. Kwa Israeli yenye tuko nayo saa hii, kutoka kwa Yakobo. Amen. Jina la Bwana. Amen. Tuna grupu za WhatsApp ya za mafamilia zetu. Ili tutuliza mwenye alifanya hivi kiyote bila kuongea na ndugu yake wa kimwili ni nani? WhatsApp. Lakini ndugu yako wa kiroho uliyomwongelesha mwanadamu. Na hata unatoa kwamba huyu anatukia imani yako. Lakini ungali unang'ang'ana naye. Ndio, ndio, ndio. Anatukia. Mungu wako anamtukia. Lakini mpaka ungali unang'ang'ana naye kwa salamu na Mungu aliyetaka kutoa watoto anaendelea na mnakani. Mimi mwenzako katika safari hakuna mbinguni. Mara ngapi ulinitukia? Na huku tunategemea kitu cha mbinguni. Tufikirie watu. Ndio meza hiyo ni Yesu kwa hii maisha. Itakuwaje? Kabisa. Kabisa. Tufikirie kwa Yesu. Amen. Hapo unashindwa kujijulia hali. Unashindwa kujulia watoto wangu hali. Vile tunaendelea huko mbinguni tutasema nini? Tutasema nini? Amen. Lakini ndugu zangu wa kimwili, kila mama, kila mwana ka message kanaenda, ka auto kanaenda. Na kufika kwenye ile meza, hatakuwa. Hata wewe unajua huyu fulani ndio wetu mmoja huko. Mungu asipofanya mambo huyu mmoja kuzi. Ndio. Unajua kuna mambo. Lakini tena kama message ni pale. Amen. Amen. Sini bila watu. Amen. Sini Mungu atusaidie. Amen. Yesu atusaidie. Amen. Nafasi yetu ya kujua mkuza kwa ya mkuza. Amen. Watoto wa ya mkuza na mkuza. Kama vile unasaidia hao wengine na kuwafikia hali, sisi nasi pia tunahitaji. Amen. Jua ndugu wa Brookfield ya mkuza na mkuza. Kuna ndugu tuko naye wengi ya mkuza. Amen. Aleluya. Sisi wengine ambapo kuyo saidi ya City Council umeamuka na mkuza. Hautaweza kwa kila mtu suwele kwa grupe tuma na grupe etu hapa ya Yusko House. Amen. Tuma ka ujumbe pae. Tuma ka ujumbe pae. Amen. Sido vile tunafanya kwa mafanya yetu na kimwili. Sido mara tuko na hiyo grupe. Ndiyo. E mpaka wanasema, ni mimi mtu yenu, niko Australia. Nawa, mtoto wa nani? Mtoto wa fulani. Mtusalimia. Unaona pale wengine wanaanza comment, wanatuma maoto. Wanafurahi. Wanafurahi. Wani sisa tutafurahi kwa
tukipata auto ya Kristo House atutafurahi. Ukiandikia ndugu yako message hata kujibia. Amen. Ukinitumia audio sitaijibia. Amen. Umeanguka hata na watoto. Bado nasikia hiyo salamu ya mtu wa Mungu inafika hapo. Amen. Na Joseph inaingia hapo. Ndio. Kama tukungani na kunashindwa na kitu kadogo ka salamu, WhatsApp, kwa nini tumseme Yesu akuje?